Okay, labda kuna beef kati yako na Dudu Baya. Si, yani ikisema mimi na beef naye. Siwezi kuwa na mtu, yani siwezi kuwa na beef na mtu mzima Piriton. Sababu unamteja huyu ni mtu mzima Piriton kwa sababu maana hata kimnikishita hajafikia. Yani ikawa mtu mzima Piriton ambaye ajitambui. Kwa hiyo mimi siwezi kuwa na beef naye. Siku zote unaambiwa mtu ukimwona, yani ukiona uoga upo kwenye streaming unaoga zako, lakini umemwona mtu mwenda azima mkuja mchukua nguo zako. Afu wewe upo uchi upo kwenye maji unamkimbiza yule mwendazimu kisa kachukua nguo zako, pia mwendazimu amevaa na nguo zako ameshika mkononi. Ukisema jamani mwendazimu, watu watoto watakufanya watakwambia wewe ndio mwendazimu. Kwa hiyo mimi namchukulia mtu mzima Piriton, ajitambua ajielewe. Siwezi kuwa na beef na sipendi, yani kwa kitu kingine ndoza nikasema, yani sio type yangu. Dudu Baya kama Dudu Baya sio type yangu. Yani kuongea na mimi nadhani anajibebisha sana, anataka yani anatamani aongee na mimi, anatamani sio afanyeje kuhusu mimi. Lakini mimi ninamshauri kitu kimoja tu kwamba Dudu Baya kama Dudu Baya, mimi sio type yako. Tafuta type yako ndio talk talk talk, maana una talk too much. Mbona sikuelewi unamaanisha nini, unataka nini? Maana aseme kinachomsibu, labda kama ana shida na msaada leo, labda kusaidiwa mtu bora aseme kuliko ana talk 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 too much. Ushaelewa? Mtu mzima Piriton kwa sababu yani kwa jinsi nilivyomwangalia kisaikolojia, nilivyomtathmini, nilivyompima kisaikolojia, nimemjua yule ana stress za music. Yani alivyokuwa anafanya music before enzi za uwenga wake. Kwa hiyo kwa sasa anakutana na wasanii wa kizazi kipi ambao tunaingia tupo kwa kasi zaidi, afu watoto bado wachali, bado tunadai damu zinatuchemka hivi. Kwa hiyo sasa anaona da stress zinamkulea muziki, why muziki unaniendesha race, why anaona bora nini nah, nitafute beef, nitafute ni mwongee, anatafuta kiki. Yani kiki anatafuta too much kiki, nyao tu atafuti hivyo. Why unatafuta kiki for what? Unatafuta kiki mtu mzima Piriton na mtoto Charlie, mtoto ndo wa kwanza msanii kizazi kipya, wewe ni muhenga enzi hizo, before enzi hizo, enzi hizo, what it talk to. Yani kwa hiyo mimi naona ni crazy man and the grandfather crazy. Yeah. Bwana, nina imani ujumbe utakuwa umemfikia. Una mchango gani na career yake ya music? Mimi binafsi na pray kama nina mchango kiasi chake. Nina mchango kama robo tatu hivi. Lakini unajua unaweza kufanya kitu kwa ajili ya mtu, wewe ukaona unafanya kwa ajili yake na ukaona upo perfect kabisa, lakini pengine hauna msaada wote kwake, au yeye haoni chochote unachokifanya, au si sahihi unachokifanya kwake. So mimi siwezi kusema na mchango mkubwa sana kwake, hapana. Yeye ndio mtu ambaye ana pray nzuri kama mwanaume kwako, labda kukusaidia mchango. Yeah, na mrespect sana mume wangu, yuko vizuri kwa sababu mimi ni mwanamke ambaye naongea sana, talk talk too much. Yaani naongea sana. Yaani siwezi kuvumilia ningekuwa na mwanaume ambaye sio bora kwangu. Nisingeweza kuvumilia, pengine hata ningeweza hata kuanika mitandaoni. Lakini mpaka mimi mume wangu na mrespect. Yaani yuko strong kwangu, yani ananirespect, ananicare inavyotakiwa. Yaani matakwa yangu yote ananicare ninavyopenda. Kwa hiyo na mrespect, nampenda sana mume wangu. Yaani yeye namuona, yani yeye amechukua nafasi yangu ya mzazi wa pili ambaye nipo, nimetoka kwa wazazi wangu. Yeye amebeba nafasi kubwa kwa niko kama kwa mzazi wangu, yani my friend, my bestie, my husband, my first. Yani amebeba ujumbe wangu wote, yani amebeba vitu vikubwa sana kwangu. Kwa hiyo namrespect mume wangu, nampenda sana mume wangu. Hebu mwambie hapa nakusikia, hebu mwambie maneno mazuri matamu akusikie. Ya mume wangu, mimi nakupenda, yani nakupenda ile mbaya, yani hata nikiwa usingizini wanyambie kati ya wewe ama Davil afe nani, mimi ndakubali nife mimi, yeye abaki. Yabaki duniani mimi ni fakini, najua kabisa nimeonyesha, yani niko sahihi, naongea nikitoka moyoni, yani siongee kwa sababu tu hivi and the way nipo tu hapa public, no. Tushinane kumeki dorai, hata seme nini siwazi, maneno neno sijali, mindo madamu wo. I'm about to the super many madamu wo. I'm strong madam wo, the superwoman. Naangalia TSTV TV. Usisahau kusubscribe kwenye channel ya TSTV TV wewe.